Senator Madzayo Stewart. Asante, Mr. Speaker. Mr. Speaker, pia mimi nataka kumpa kongole Senator Kangata, Senator mchapakazi kutoka Murang'a, kwa kuleta hii hoja hapa ndani ya bunge. Mr. Speaker, Kangata sengine hucheka tu, hata jambo la kuchekesha, yeye hucheka tu. Sijui ni binadamu aina gani, lakini nafikiria kwa sababu hiyo watu wa Murang'a wakampenda sana. Mr. Speaker, swala hili la kwa nini Kenya haina petroli si swala la kulaumu mtu mmoja. Kangata katika uwezo wake amekuwa akiongea hapa ndani ya bunge hususan akimlaumu rais zaidi na serikali yake. Lakini mimi nashangaa sana sasa siku hizi amekuwa kama kinyonga. Kinyonga ugeuka rangi. Yeye wakati ule alikuwa anapiga siasa hapa, hatujaona mtu aliyekuwa akisifu rais ndani ya hili bunge kushinda Kangata. Leo Kangata amepinduka, amekuwa kinyonga sasa, amekuja katika rangi ya kumtukana na kumpiga rais kwa maneno ambayo hayafai, na lazima afanye heshima kwa sababu hata kule kwao nyumbani na kutoka, ukiwa wewe umezidi mtu na umri, hata kama mmekosana unaweza kusema mambo utakayosema, lakini lazima uweke mpaka kama heshima wa Jamhuri ya Kenya. Ndio sababu kule wako na jina wanaita Mtongoria. Sasa kama yeye haezi kuheshimu Mtongoria kutoka kwao, je, watu wengine katika Kenya watafanya namna gani? Speaker, ni ukweli kabisa kwamba katika Kenya sasa tunapata mafuta ama petroli imekuwa haipatikani. Hii imesababishwa kwa sababu ya ufisadi. Na ufisadi lazima uangaliwe vizuri. Manake kwa sababu kama ni ugonjwa umeingia, kama ni COVID, kila mtu hapa anajikinga. Na kwa sababu huu hivi ni vita pia. Ni vita vya ufisadi. Ndani ya serikali kuna watu ambao wametufikisha katika hii level, ambao sasa sisi hatuwezi kukubali tena. Ikiwa wewe ni mwizi, ikiwa wewe ni mtu ambaye unafanya vitu ambavyo havifai, na kila mtu katika Kenya anavikemea ya kwamba wewe umetuleta mpaka tumefika size hii, basi pia mimi nasema hata ikiwa sisi tuko hapa kama wa Kenya sote tukiwa tunaumia na baa la njaa, tunaumia na ugonjwa aina fulani, na umeletwa maradhi haya yameletwa na ufisadi, basi afadhali kule nyumbani tunasema mganga ambaye anatibu jipu, wakati akiwa anakutibu unaumia, lakini wakati hilo jipu limepoa, ametoa ule moyo, unaona ya kwamba kila mtu anastarehe na anashukuru kwa sababu mganga amefanya kazi yake. Mr. Speaker, ni sababu hii nasema ya kwamba rais ni lazima achukue kiboko sasa. Kama kuna waziri, kama kuna katibu wa kudumu ambaye ameweza kuleta hii serikali ama ameweza kuleta hii nchi kwa hali ambayo tuko sasa, ni lazima hatua ichukuliwe. Nataka kuona rais akichukua kiboko, akichapa wale watu wote ambao wanahusikana na mambo ya ufisadi. Mr. Speaker, tunajua katika utengenezaji chakula, kama mtatengeza mafuta, wale wapandaji mahindi ambao ni wakulima, kama ni pande ya usafiri, watu wanakwenda kazini, kama ni mambo ya hospitali zingine hazina, kuna hospitali ambazo ziko katika maeneo ambayo hayana stima na yanatumia generator. Na generator pia inatumia diesel. Kuna wagonjwa kule ambao wanategemea ile hewa ya oxygen kupitishwa kutoka kwa ile ambayo itatumika katika generator ili kuweze kupump watu waendelee kuwa na maisha mema. Lakini Mr. Speaker, tunaona ya kwamba ikiwa vitu kama hivi haviwezi kufanyikana, wakulima hawawezi kwenda shambani na matingatinga yao. Ikiwa saa hizi watu ndani ya hospitali watakufa kwa sababu katika ile zile hospitali ambazo generator haifanyi kazi kwa sababu hakuna petroli.
Ikiwa saa hizi watu hawaezi kusafiri, watu watafanya kazi Bali. Mtu hawaezi kutoka asubuhi, hakuna matatu, ataenda namna gani mpaka kazini? Akichelewa atafutwa kazi. Asipokwenda ndio balaa zaidi. Sasa tunasema ya kwamba bispika, jambo kama hili, hii ni janga sasa. Lazima rais aangalie na achukue hatua. Mambo ya kulaumiana namna hii, namna ile, kwamba rais afanye hivi, rais afanye vile, tungeweka nyuma kwanza. Tuangalie hili janga kwanza mpaka liweze kupika, tuliweke nyuma. Bispika, nataka kukubali na sababu zote ambazo zimepeanwa. Lakini sababu za kwamba hakuna petroli ndani ya nchi hii, kama ni mtihani, ningesema Rais Uhuru Kenyatta ameanguka mtihani. Kwa sababu alizotupatia sisi, kwa nini hakuna petroli, hazifui dafu hata kidogo. Kwa hiyo tunasema ya kwamba ni ukweli, anakumbwa ama amezungukwa na watu ambao ni wezi, anakumbwa ama amezungukwa na watu ambao hawafai katika yale mamlaka. Ni lazima achukue hatua. Na mwisho, bispika nipatie kama dakika yule kiongozi mempatia dakika 5, naomba nipate dakika 3. Yeah, but please bispika nipatie, naomba kwa hisani yako. Yeah, I've given you, but what I'm saying is let's be sensitive because there's a lot of interest on this matter. Asante. Bispika, jana nilikuwa katika safari yangu ya kutoka mashinani nikija huku, na ni ukweli kabisa. Nataka kusema kwamba ni ukweli kabisa alivyosema ndugu yangu Wetangula, ya kwamba katika kila vitongoji ambavyo wanauza petroli, wananchi wa bodaboda wamejaa. Wamejaa kwanza na majonzi ya kwamba hakuna petroli. Kitu cha pili, wamejaa kwa sababu wale mabodaboda wanakula kila siku kulinganishana na ile pikipiki. Wenye pikipiki wanasema ya kwamba hawataki kuchukua kitu kidogo kuliko kile wanachukua kila siku. Kwa hiyo ukiwa wewe umekodisha pikipiki ufanyie kazi, ni umpatie yule mtu ile pesa ambayo inatakana kwa ile pikipiki kwa siku moja. La, sasa hizi tunapata kwamba bodaboda wenyewe sasa hata kupeleka watu sasa haiwezekani. Umaskini umekithiri ndani ya nyumba za watu kama mabodaboda. Umekithiri katika mama mboga. Umekithiri katika kila sehemu za sekta ambayo ni za uchumi. Sisi tunasema kwamba katika ile hali ambayo iko hivi sasa, ni bora sasa tufika katika kikomo. Bispika, tunasema ya kwamba rais hivi sasa, si lazima ya kwamba sote tupige kelele ya kwamba jiondoe katika mamlaka. Lakini tunasema tu kitu kimoja. Rais ni lazima achukue hatua muafaka ambayo itakuwa suluhisho, na wala itakuwa ni onyo kwa wale ambao wanatabia zile wanafanya katika ofisi mpaka wamefikisha milioni 40 ya Wakenya pale tuko hivi sasa. Asante, Mr. Speaker. Thank you, Senator. Abshiro Alake. Thank you, Madam Speaker. Madam Speaker, for giving me this opportunity to add my voice onto the debate, or is it the